Unaweza kusubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Marekani imefanya mashambulizi mapya ya anga kusini mwa Irani yakilenga maeneo ya kurushia makombora yani missile launcher pamoja na meli zinazodaiwa kuhusika katika shughuli za kulenga mabomu ya majini eneo la Hormuz kusini mwa Irani. Katika taarifa yake, kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM limesema operesheni hiyo imefanywa kama hatua ya kujilinda kwa lengo la kuwalinda wanajeshi na maslahi ya Marekani dhidi ya vitisho vinavyodaiwa kutoka kwa vikosi vya Irani. Kwa mujibu wa CENTCOM, mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya makombora ya Irani pamoja na meli zilizoripotiwa kujaribu kuweka mabomu ya majini katika maeneo muhimu ya bahari, jambo lililoongeza mvutano katika ukanda huo. Operesheni hiyo ya karibuni imekuja wakati hofu ikiendelea kuongezeka kuhusu uwezekano wa kuzuka kwa mzozo mkubwa zaidi wa kijeshi katika Mashariki ya Kati kati ya Marekani na Irani. Imeripotiwa zaidi wanajeshi kadhaa wa Irani wamepoteza maisha, huku Irani ikidungua droni mbili za Marekani ambazo zilikuwa zikikusanya picha mbalimbali katika eneo la kambi ya jeshi la Irani huko bandari Abbas na eneo lote la Mashariki ya Kati. Pigo hili walilopewa Irani ni rasharasha tu kuwa vikosi vipo tayari kwa wakati wowote ule. Rais wa Marekani Donald Trump ameeleza kuridhishwa kwake katika mazungumzo yanayoendelea Irani. Yatakuwa makubaliano mazuri kwa kila mtu, na kama si hivyo hakutakuwa na makubaliano kabisa. Rais huyo pia ameonya kuwa ikiwa makubaliano hayo hayatafikiwa, Marekani itarejea vitani, akisema itakuwa vita kubwa na kali zaidi kuliko hapo awali na hakuna anayetaka hilo litokee. Trump pia amehusisha mazungumzo na Irani pamoja na mkataba wa Abraham Accords, akirejea mazungumzo aliyoyafanya na viongozi wa Saudi Arabia, Qatar, Pakistani, Uturuki na Misri, Jordan na Bahrain siku ya Jumamosi, ambapo aliwaambia kuwa baada ya mazungumzo ya kutatua suala la Irani, mataifa hayo yanafaa kutia saini mkataba wa Abraham Accords. Tayari UAE, Morocco na Saudi Arabia ni wanachama mkataba huo. Trump amesisitiza kuwa ni jukumu muhimu kwa mataifa ambayo si wanachama kutia saini mkataba huo, ikiwemo Irani, iwapo wataweza kuafikiana makubaliano na Marekani. Mkataba wa Abraham Accords ulitiwa saini kati ya Israeli na baadhi ya mataifa ya Kiarabu mnamo mwaka 2020 ili kuanzisha na kurekebisha uhusiano wa kikanda kati ya Israeli na mataifa ya Kiarabu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Rais Donald Trump katika maelezo yake aliyoyaandika kupitia mtandao wake wa Truth Social, mtandao ambao Trump amekuwa akiutumia kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na mazungumzo yanayoendelea kati ya Marekani pamoja na Irani. Lakini pia mtazamaji, nao una nafasi, unaweza kudondosha comment yako hapo chini kuhusiana na kauli ya Rais Donald Trump, namna ambavyo ameendelea kufanya mazungumzo na viongozi wa Irani ili kumaliza mgogoro unaoendelea kati ya Marekani, Israeli pamoja na Irani. Nami sina la ziada, naitwa Hussein.